yeye ndiye amenisimamia vitu zote. Mambo, songa kidogo hapa tu wa kuone, lakini nayo ni kubwa. Unafeel aje? Bibi ametuambia wewe ndio umefanya kila kitu hapa, deco, cake, dressing, kila kitu. Na tukapenda kujua. Ama unagongea ubiza? No, hakuna kama kitu kama hiyo. Kitu napenda ni ile kazi anafanya. Okay. Is that right? Yeah. Okay. In 3-2-1 action. Hey guys, how are you doing? My name is Trudy Kitui and tuko hapa na demo wa Facebook. Leo ndo ile siku ambayo she has been looking forward to meet her fans, meet marafiki wake, meet anyone who has been supporting her, and today we are here because of her. How are you, baby? I'm good. You good? Yes. How is the feeling? Well, good, lakini kuchoka kidogo. I know. Najua umechoka sana. First of all, jana saa 9 nilikuwa Webuye. Saa 9 usiku ama asubuhi. Yeah. Kutoka Nakuru nikaenda Webuye. Saizi uko hapa? Yes. Kupumzika ni mbinguni. Ah, nilikuwa nimelala, nimeweka alamu ya saa 3. Vicky amekuja kuniamsha saa 6 ya mchana. Wewe aliniambia naona Dread live. Naambia live wapi? Anasema birthday yako. Naambia guy, ni leo. Congratulations and happy birthday to you. Thank you darling. Right now mafans wako wako hapa wengi. Yani personally I'm so happy on your behalf. Thank you. How is the feeling kuona wamekuja kukusupport, kuona wamekuja hapa to celebrate with you? Hey, good. Hata niliweka hii juu nikutane nao wenye walikuwa nataka kunimeet wanione in person. Nikasema leo ndio siku naweza pata time ya kumeet nao na kuchill nao. Msikio ukiingia wanauliza kwani mbona hajaingia na baby? Umeacha wapi baby? Baby nilimwalika, sijui kama atakuja ama ako busy ama yuko Nairobi, sijajua, but nilimtumia invite wa kwanza. So to expect an, ama ni surprise, hii ni surprise. Naweza kuwa surprise. Juma baby wangu wote nimewa Uluka ngapi? I have some. Hey, bana bado ni hapa ndio official. Ama change after upewa iPhone. Unajua tuko ni no, mwanamke ndio nilipewa. Niko na chemba 4. Siwezi kuwa na mmoja. Mungu akukua. Fala kunipea chemba 4. Lazima ni balance. So leo what should we expect from you, baby girl? Mimi kitu ya kwanza leo ilikuwa tu nikuja ni chill na mafans. Najua ameni support leo nikae tu nao. Niliona ni celebrate nao, jua ndio amenifanya nimefika hapa. Pengine unajua tu na most celebrities wanapata such parties wanakuwa invited only. Kwa hiyo kama expect mimi naye niliweka anybody mwenye unafeel kukama ukuje. Sikutumia mtu inbox ati wewe kuje huyu askam. Nisema mwenye anafeel kukama akama. Na maybe kuna wale labda uli invite wewe mwenyewe na maybe hawajaweza kufika ama hawatafika, utaichukulia vipi? Kuna wenye nilinivite. Mimi na chini na wenye wako. Mimi sina makasiriko. Mwenye amekuja mwenye hajakuja ni sawa. Maybe alikuwa na issue nyingine ama alikuwa busy. Unajua kuna wengi tumbaya na invite watu wakose kukuja inakuuma. So for mimi nilisema mwenye hata kama akuja tupige party tuende. Na pengine this is such a luxurious event. Unakugharimu pesa ngapi? Wewe acha niwaambie ukweli. Hivi ndio yote, kuna tu mse mmoja amesimamia. One person. One man. Ako hapa. Anaogopa kamera. Sijui tumuita aje. Mpranga aje. Mpranga aje. Anaogopa kamera, lakini leo nilisema nda mention. Mention. Mimi nimekuwa busy Kisumu. Nimekuwa jana Webuye ananitumia ananiambia wewe ndio keki yako imeletwa. Anaitwa Omar. Oh. Ule Msomali. Ule mzungu. Lakini agongi. Hata bina anagongea. Mwaja anagongea webu mbaro. Nijua ita mwara hapo, mwambia na mwita hapo kani apendi kamera. Mwite. Atasema ai demo fesu kumeni ya bisi. Yende amesimamia everything. Kila kitu. Adi nguo, imagine. Adi nguo. Yes. Kende alilipa. Keki ni yeye. Ama sijua wana plani ya kugongeana. Siye leo. Yes. Wewe uchoka vizuri. Unafanya ubina agongee wewe. Kugongea ni constant. But we've seen that guy supporting you hata si yeye peke yake. Maybe tueleze your relationship tu yako na yeye ni gani? Ya ukweli. He is my best friend. Yote before ni buy iPhone 16 kumbe alikuwa buy. Mpaka nikaiyawa. Umechukua tu mbili. Kababa kuja. Pole ya, pole kwa wewe kwa shida yote. Najua apendi kamera. Itabidi leo tu. Leo utumwa. Apendi kamera, yeye ndiye amenisimamia vitu zote. Mambo, songa kidogo hapa tu wa kuone, lakini nayo ni kubwa. Unafeel aje?
hapa. Bebi ametuambia wewe ndio umefanya kila kitu hapa, deco, keki, dressing, kila kitu. Na tukapenda kujua. Ama unagongea ubina. No, hakuna kama kitu kama hiyo. Kitu napenda ni ile kazi anafanya. Okay. So support ni mwingi. So kikubwa kabisa unapenda kwa huu mrembo ni ile kazi anafanya. Like ana sijui ni seven in, but ni like I know one day atakuwa vile kama wale wengine. Amesema kuwa you support us kabisa kabisa, and also you are ulikumba iPhone 16 nao ako nayo. Labda hiyo iPhone 16 to expect tena kumpatia ama tunaendaje? I guess mama account yako na hiyo. Yaani hiyo ya iPhone? Umeuliza swali gani? Nimeuliza bibi amesema alikuwa ampatia iPhone 16 before. Akabai. Na akabai. So okay. Oh, alikuwa anafaa peane. Apeane tu. Ya wastaki iPhone 2 shwari. So unataka nini basi? For me times 2. Sasa sai I don't expect gift kingine from yeye. Imagine this bill. Yamenifanyia is enough. Anataka kukufanyia ingine. Maybe me but lakini hapana. Hapana. Yeye wati mpakata. Atuja record. But Omar is my best friend, I mean support. Mimi nilikuwa nime give up, nimezungua nikasema hapa kinaturamba. Keki, nikisikia bei ya keki vile ni kubwa. Naambia ai bana, hiyo ni pesa ya rent. Si inaume tu kitu ifanye online. Ingia TikTok niambia guys. Sasa nafanya hii live. Mtu ndo anabai keki yako na jikatia tukiwa live, lakini akasema no. Leo ni siku ya kujinize na mafan. Bosi endo relax. Omar maybe pengine utoke. Unaweza ambia mrembo sweet words leo. Hey, yawa. No, Omar ana blush. Unaweza mwambia kitu. Sema kitu. Kitu mimi nitakwambia. Yes. I believe you can. Thank you. Hivyo tu. Acha yeye pia kuambie kabla utoke. Sasa yeye ndo mwambie biende si. Hapo bosi wangu akae hapa. Aki nyinyi tu ni wachambaji. Toma account. Yes. You have a question. Meshikilia ukiwa hapa na mic unauliza swali. How much do you love me? I don't love you guys. But I love you. Thank you so much for coming and support. Alafu kitu kingine ni yeye. Hii place ndio amenifanyia event, wakanipangia, akasema demo wa Facebook nimezaomba kuja. Nilikuja hapa lunch siku moja nikapata, akaniambia kula ya bure. Nikaita squad yangu kina Caleb watu sita tukakula wote ya bure. Hapo ndo mama account mdogo alipatikana. Yes. So tukakuwa hapo, ile bosi akasema nimeona birthday yako kuja nikupe place. Sasa tumepewa bure. Nice. So kwa sababu demo Facebook. Yes. Happy birthday. Thank you darling. Ningependa kujua since your birthday is, that was on 17th, if I'm not wrong. Yes. Kitu gani mtu amekufanyia ya maana kubwa sana unafurahia sana kufanyiwa kitu kama hiyo? Best yangu alinipatia iPhone 16 Pro Max, anaitwa Lendrix Waswa. Wow. Na ilikuwa nimecheza. Ilikuwa Truth and Dare. Tujua na tournament ya Chesang, mimi na Chesang. So akasema tukikudai unafanya, lakini hapo nikasema mimi akinidea kitu mbadala ni idea juu sina magani. Bila nilimdea akasema ni mdeo, nikasema iPhone 16 Pro Max. Akasema nataka lini, ndio nikamwambia. Na pia support ya my fans. Pia amenipea pia my gift. Yes. So at the moment Facebook, you know, mwaka inaisha, this year has really been a blessing, especially if it's just your brand. Yes. So far so good. Naweza ambia ni wa Kenya, what can you say? Naweza ambia thank you so much for supporting me. Juu ya Kenya ndio imenifanya famous. Thank you so much for supporting me. Next year bado tunapiga umbea. Siwezi rudi chini my friend. Lazima ni push ndio at least lakini support wasione na walet down. You know the people wenye mafans wako tumeongea nao wengi hapa wanasema kwa unawa inspire sana, unawapatia matumaini kwa life. Every time they watch you on a live kuna matumaini. Like hiyo ukiangalia mtu anakuambia demo wa Facebook una nini? Demo wa Facebook yani mimi nasonga na maisha because of you. What comes in your mind? How does that make you feel? It makes me feel good. Jue niliamua kujituma, nime struggle little. Nilianza na football nikacheza Premier League for 5 years nikaona na gain tu kukonda. Yes, sasa nikajaribu comedy imejipa. So nikasema hapa mali imejipa. Ndio nasemanga ukiona mali akili na hangi masomo,
sisemi wale wako na talanta akili liange, lakini unajaribia pande ingine. Yeah, nikasema acha niko J side na nimeona imeniinua. Okay, now that we are coming to the end of the year, should we expect something from them on Facebook yenye labda you're working on it? Tunajua nyumba bado iko inaendelea kujengwa kumalizika. Is there something you're working on? Wapi hapo bado? Bado, acheni nipange kwanza tena nitawaita. Acheni pange kwanza nitawaita. Utatuita? Kama kawaida. Aha. Kama tukiwa Kisumu, Robina mentioned something about you at least holding someone. Maybe someone upcoming. Yeah. Sababu pia wewe mahali umefika, at least kuna watu wamekusupport. Kuna mtu maybe umeidentify mahali you want to work with and support as well in terms of content wise. But for me, I work with everybody. Me ushoot na hata msa akiwa na zero followers. Yuko patana na mtu tao. Si alisema mimi hata sijuangi time camera imezima. Mimi nikiona mtu ameanza kurekodi naenda kumchangia tupige ujinga iende. So me huwa na work na every msa. For now, kusema kweli bado najibuild. Kuna vitu yenye nafanya. Tena itakuwa kazi big kwangu kuanza kushikilia msa. But anybody mnataka kushoot na mimi wa DM. Sasa hivi niko na gari na slide mpaka mahali huko. Na slide. Yes. Kwanza Chesa nilikuwa kuja saa hii. Tukatoka hiyo event saa 9 akaenda Kitale. Chesa amemiss flight. Mimi nilikuwa kinaamsha saa 6 nikasema acha nipigie Moshi nifikirie amefika airport. Mimi kupigia Chesa ndio namwamsha. Anaangalia hivi anasema amemiss flight. But ilikuwa calm na pia amenisupport. Na aliona kwa mtandao nilisema tunataka Samsung. Mimi nilisema mwende mwambie lakini karuka. But yeye amesema nimwambie kitu kingine, Samsung ni big deal, ni small deal kwake. Sasa sijui nimwambie nini. Lakini si saa hii. Kitu unachukua. Chesang bwana nayo. Ile tunaombanga chini ya maji lakini tuwezi vunja. Baby. Yes. Tuwezi maliza kama tujaongelea hii since ni your birthday. Yeah. Tunaona mimunju zinapigwa huku. Mafansi wamekasirika sana. Munju, wewe mtu anapewa munju na pewa iPhone 16 Pro Max. Who is winning? Who is me winning? Haikukuma. Amia hizi ni uma jiwa chilling with big boys. Sasa akipewa kimunju nimegana na Chesang mahali tunaangalia hivi tunasema tu. Can't imagine. Tunaanza kukombea mimi na yeye. Okay. But in good fans, hiyo ni mimi niliona kwake ni celebration ya fans. Unajua fans vile wanampenda wakamrukia. Na pia kugongewa ni constant. Umekubali gongwe. Nairobi kugongewa ni constant. Juu pia mimi kuna mali la gongeana. Sasa ni constant. Hata mambo na gongo mlango. Yes. Okay. Yeah. Swali ya mwisho kabla tuingie ndani. Muniulize maswali zote. Hakuna kuingia ndani. Leo niko na nini bambe tu. Yeye alikusurprise na mimi woi mani biora ananipendanga yawa. Hata zaidi nikimpigia anaweza fika hapa lakini bila kwa busy. Mani biora ananipenda na aliniambia ananipenda vile anajituma na pia amenisupport. Kando na hiyo 50k alifika nilipigwa nyumba tena akaongeza 100k. Yes. Kwa Facebook. Anyway, tunajua lazima upatie Obina award. Yeah. Lazima umpatie message hapa juu unajua hata watch hizi hata kama atakuja later ataona but at least a message to Obina. Hey baby wangu, I love you. I love you so much. Leo nilikuwa na expect kama hapa. Yaani nimesema masitadi wangu wote nimwalika leo aje. Na wote hawajakuja kwani kunaendaje? Lakini karibu unajua rich people unaweka kwa WhatsApp group wa decide nani ata left. Juu nikiangalia pande nikiangalia kwa simu ndio nikimtoa ndio itatingika. Nikiangalia kwa baby ndio itatingika. Mwingine wa iPhone akajileta. Mimi nikasema acha tunyonye wa iPhone alafu minus baki na wawili. So nataka baki na nani kati ya hao wote? Hao wawili. Acha baki hivyo yao. By the way, when it comes to your brand in a group, na unapenda na pia kuna watu ambao hao. Mimi mwenye anipenda acha endelee kutonipenda, I don't care. My friend, kitu hizi kitu hizi ni vizuri ku move on na nime struggle nimefika hapa. Mimi ni passion nimefika hapa ni give up. My friend, siwezi give up. Acha mimi hare ndio give up na hapo. Siwezi give up. Mimi siangaliangi haters, naangalianga positive side. I love you. Yes. As a brother. You are my sister. Yes. Sana mama. Yangu na wakati walidili na wewe kwa mtandao sana. Ati aliniona nini? Ateliona. Na sio naonanga. Hapana. Mimi hata kipofu. Yao. Alikuwa amefunga macho nikifungua hivi. So hakuona. Hakuona. Sister yangu lazima. Sasa Musa aliona promise land na kuingia. Sasa aliona na kuingia. Sister yangu akiwa lazima nikuwa hapo. Sasa bali mambo imesha kama niko
tuko hapa. Hata anajua hata sasa tukitumeanza tukupima tulikuwa hapo. Yes. Na tunashua sure kila kitu kwa perfect. Yes. So kwa mafansi wako waongeleshe wenye wamekuja hapa wenye hawajakuja wana watch online pale talk to them. Wewe first of all acha niongeleshe hawa watu. Wote umesema ni site blogger na ita digital media. Digital media. Mm. Thank you so much for supporting me. Tulianza na nyinyi mbali bwana. Kwanza biashara street. I know. Ulikuwa na kina Kasbula hapo saa 9 usiku na kina Poko. Kama sikupata mimi mbele miaka kati sitapata. Poko kwanza. Yes. Ulikuwa na biashara street mbele ya Kasbula street. Nyinyi kina Martin Dean mkuje tupige umbea turudi. Na sasa tunarudi kwa miguu. I know. Na ndio lakini nyi watu ni very very important. Hii ni watu wa maana. Thank you for coming. But na leo sasa mngeenda my event mingi but mmeona mkoja kwangu. I love you. Thank you so much for supporting me. Sometimes huwa na disappoint kidogo. Mimi nikajinga sometimes. Mnanisamea bana. Najua sometimes huwa nawakwaza. Leo kama nishai kukwaza na uko hapa, forgive me. We are sorry. Love you. Yes. Na my fans. Hey, my fans wangu nawapenda Team Baby. Thank you so much for supporting me. Nilikuanga napeananga comeback hapo TikTok. Mimi ukinipasha nilikuwa nakuokota. But siku hizi ukinipasha kwenda kukukuja hivi Team Baby umekuvamia kama so mpaka nasema may God bless you. Thank you so much for supporting me. Amen. Yes. And of course Baby today is also birthday. Yes. Mwambie kitu hapo kwa. Rudi kitui anagongea lini? Huyo anakuanga Demar Komondi. Hata mimi anagongea lini? Ngoja niseme si Demar Komondi naye anatosemanga na Baby. Anakuanga chombo kitu kitoweo cha Demar Komondi. Sasa anaweza Demar Komondi today you are going to celebrate. Erika hapo. Leo ujue Erika hapo. Si ataingia tu ndasema lala ndani. Lala ndani. Yes. Sorry, komoni, congratulations, letea at least baby ka gift. iPhone 16. Yes, I had a fiji kugongea ni constant. Hey, we ni uongo. Happy birthday, at bro. Hata mi akina na kuongo, brother. Congratulations. Thank you so much. Mwana Vedelina anaangalia side chick. Wow. Congratulations. Tukakata keki na wewe. So unaona ni kubwa. Same much. Sawa sawa. Thank you so much for tuning in. Tunawapenda sana. Wacha tuache baby aenda celebrate. We love you so much. Kuna mtu hapa na swali. Si mimi na celebrate na nyinyi hao. Nasikia tu akiambiwa pale nyuma. Aki, I love Kimbi Kimbi. Sijui aje mnijaribu kumpigia simu. Hebu mbona? Aki ni watu kwa shot. Cha nimpigie Kimbi Kimbi ni muite. Oh, Kimbi Kimbi yako busy. Kama yako Jakaranda anaambia watu wamekuja. Wako busy. But nilialika mpaka Kennedy Songa kina Moshi wana hawa. Siwezi waje timu yangu ya Jakaranda my friend. Ya Oyole. Hebu jaribu ile nyingine ya mwisho. Siku mbili. Hiyo sasa yenye kubii. Mbona Kimbi Kimbi anatuangusha? Songa yako. Eh? Wacha tupigie huyu tumuulize amefika wapi ndio ndakana tuletee gift. Oh, anakuja? Yes. Ah, nice. Hey, leo msitatu wangu wote ni wateja ama? Leo nikaa kina furaha. Anakola hata ni yeye mpigie iko ni. Wateja. Obi aliniambia atakuwa Nairobi weekend. Sasa sijui kama amesharudi but akikama atakama. Sawa sawa. Eh, hey, unajua baby lazima gift ataleta. Amazing. Yes. We love you baby girl. I think hakuna mtu tumefungia nje na swali, si ndio? We are done right? So we can allow her to go in at least a celebrate birthday yake. Yes. Thank you mama. Love you guys. We love you too.